anaitwa mzee Mboya. Hey, najua watu wanadhani umevaa costume na uko serious. Hii look ni shida ni. Mimi na amenyonga mpaka saa hii mimi mako hapa. Unaona hii hapa nimeka kitu. Umevaa mmoja ni kubwa. Unaona nikikuonyesha hivi. Unaona umevaa luku za rigiji akiwa student. Hii luku ni mbaya. Wacha sasa nikuonyeshe. Hii luku ni mbaya bwana. Mbaya sana. Dubai, waambie. Lakini kai hizo kutoka nazo Dubai walikugonga bro. Hii unavaa. Hapo walikudanganya. Wewe pia waje. Pia. Natafadhali iko na milioni fika na hizo. Mbona matiki? Hajasema kaa ni pesa iko na milioni what? So, kiangalia mimi mwenyewe. Material bank. Unavaa hii kama unakuja kutana na waziri. Hii mshipi unafaa udunge shimo nyingine hapa iko loose. So ni longi imefunga mshipi. Lakini huku imeweza. Hako sawa kwa sawa. Bossman, wao walisho moyo. Nani watu wa Bossman wa nani? Imeenda shule. Bossman wa Jesus. Wewe ona unapenda. Mnagawana mikono za koti ya nani Mboya nyinyi? Bwana hawa wanajua hiyo koti iko na nini? Iko na kujipini. Hii koti iko na CD. Tibule. Ili koti tibule. Unaona mimi pale waziri amefika pale. Yata nyo. Niwaambie waziri amefika pale. Amefika pale mimi nikamsongelea. Mimi peke yangu ndo nimeruhusiwa kumsongelea pale. Uwezi songelea waziri kama hujajipini. Kama huko physically fit. Lakini ni kama amekuhurumia. Hapana, Tumbili amesongelea waziri akapigwa hivi. Tumbili amesongelea waziri akapigwa, akapigwa hivi. Ndio waziri amesema tombo. Tumbili amesema Vincent Mboya. Tumbili amesongelea waziri, wale security wale wa waziri wakampiga hivi. Ni karibu tumili angusha ngombe. Alafu ndumbili. Ne Mboya yako pale kwa inshot anaedit jina Tom. Anaeka. Hapana, Tumbili kwanza nikueleze nimekuwa. Sasa Tumbili amepigwa hii. After hapo akabaki na kurecord. Mbona amcheki hii story ya Mboya na ni ukweli? Mbona amcheki hii story bwana? Content creators. Wewe kienyeji. Mbona ucheki hii story? Which car? We hata hiyo siren yenyewe huwezi afford sai bro. Siren peke yake. Ile iko na siren. Ati yangu ni? Yeah. Yangu ni? Pengine hiyo siren ndio yako. Alafu ufanye siren nini? Hapana. Wewe si nani? Dereva kuna ndani ya gari. Hebu nione kifunguu. Na nakwambia unajua hiyo shida yako uko na kierere sana. Unaona? Oh, ni so cause uko na key, niko na kierere. Uko na key, unaona funguo ya gari. Hizi vifunguu mnanunua wapi? Ha? Na kama gari yangu iko na siren prova. Azinauliza tu simple question. Hizi vifunguu za gari mnanunua wapi? Mtaanza kununua kifunguo pekee. Kifunguo pekee yake bila gari. Mazi. Kifunguo pekee yake bila gari hapana. Ile gari ya Sara nimepatiwa. Yeah. Na si wewe tu ndo nitakubeba sai kwa Subaru yangu hapo nyuma na kifungu yako ya gari. Nitakubeba na kifungu yako ya gari. Sasa today it will turn the other way around. Mm. Today mimi ndo nitakubeba lift. Mboya vile unapenda kunyonga yani. Unapenda kunyonga sana. Nashukuru sana. Super couple, mnasemaje? Super content creators. Tuko sawa. BCG. Mbona umegasirika BTG? Unaitwa hapo kwa Tumbili. Before babe. Before? Unaitwa before the guy. Before. Babe the guy. Eh? No. Wewe unazamuta babe the guy. So hii ni behind the scene guys ya content creators. Hivi ndio unakoga busy wewe acha kuangalia picha zangu hivyo wewe. Unanitamani kwa Facebook. Behind the scene. Behind the scene. Uni kienyeji sasa anapewa brief before afanywe interview na nani? Trudy. Kaka. Na Trudy kitui. Hizi viatu zimeweza. Hii Tumbili. Kwani uongee? Tulize za pesa ngapi? Sasa guys hizi ni mspo skip ads. Yeah. Hello. Unaona utaamua ku skip the ads mnafanya content creators wanapiga njumu zingine wazimu wazimu. Manze. Alafu hizi si zile za rangi hizo unazipaka mafuta. Umejuaje? Sinazijua niko nazo. Nilikuwa nazo nikiwa class 1. Ah.
So wewe kumbe uliomoka kitambo. BTG hapa anaendesha Toyota na amevaa viatu za Jeep. Hmm? Jeep Wrangler. Hey, hizi naye ni mbaya. Hizi naye ni kali. Why Wilderness Exploration? Established 1941. Unafaa ukamnazo shura. Mezangu ni kampuni gani? Hizi ni viatu obvious. Hizi ni common. Kuna mtu alituibia simu juzi alikuwa na viatu kaa hizi. Hapo tao. Nyuma ya nini? Tomboya. Alafu huyo ni Trevor ndiye anapost vitu za Qatar sasa. Wewe umeniona captain? Captain. Tuko live hapa YouTube. Ani content creators hizi ndio vitu wanakula behind the scene. Huyu anaitwa presenter Obai. Bro tumekuacha huko, wewe unatamaka huko. Huyu anaitwa nani? Alhamdulillah, mnakula peke yenu bwana. Naanda mmejiita kando. Kwani nyinyi ni wachoyo? Hata biscuit ni kitu ya kujiita kando bro. Tano. Let's just umati. Naanda Mboya ametoka pale ki sniper. Mboya umejiita kando, umefika mpaka call ndio kuje kwa biscuit. Hii gari ni ya nani mali wa wananikulia? Ni gari yako? Wewe ndio umesema. Hii ni ya Ogada.